فعلا عليا يا بلون عنب وتكولا. Majamale tunacheza ngapi? Tuona ngapi? Mimi na tuonile. Mimi na kile ambao juu. Ah mimi na kile hata mbao hapo. Sawa. Katambi. Mchana huu. Sawa ngapi? Alafu sasa. Ah, kadi niende mbaya. Sema aje. Niende mbaya. Huwa kapu. Weka hapo zaki. Afisa sasa hii area ndio nilikuwa nakwambia. Hapa tumefika sasa. Eh. Yeah. Hii vijana imehangaisha watu sana. Beba tuna shopping kwa nyumba. Hatuna hata chakula. Tutafanyaje sasa? Maji lipotea, hatuna hata pesa. Mtoto ana maziwa. Utafinda aje. Kazi liisha. Lazima ujipatie time. Utajaribu. Ukijipatia time tutashinda hivi. Utajaribu. I'll find a way. Sawa. Sasa tutashinda hivi bila chakula hata kwa nyumba. Nipe time, nipe muda bebe, nitatafuta sawa. Na renta tujalipa, tutafukuzwa kwa nyumba. Hawezi fukuzwa. Nakupenda hawezi fukuzwa, sawa? So landlord ajue tunapendana. Ah mimi nakupenda lakini baby ndo nitatafuta. I'll find a way. Ama tudusha go. Mimi siwezi taka kujua. Amen. Nakupenda. Tangana lakini struggle. Na struggle sawa baby ku struggle. Si job yangu ilisha recently. Si unipatie time moja before upate job nyingine. Si unipatie time. Nitajaribu sawa. So I'll find a way, sawa baby. Please sawa, nipe muda, sawa? Albert, Albert, uko hapo. Kali, mbona usimekuosha vyombo? Mimi nakakosha vyombo. Hizo ni kazi za mademu, umesikia? Sasa utakuja kuambia nini? Usinilete. Kwenda. Albert ukoko. Wee, miezi tatu. Sitaki salamu zako. Wee, miezi tatu. Miezi tatu hujalipa nyumba yangu. Wee, hapana. Wee, kwani unafikiri nyumba ni NHF? Unafikiri ni Materesa? Hii CCDF project. Hapana, kwani hujalipa nyumba yangu? Wee, kwani ulipi nyumba? Sina kazi bana. Hiyo mambo yako na kazi na nyumba inaingilia wapi? Wee, hapana. Hapana, unaexpect barua? Sasa barua inatokea wapi? Barua tena si mtoto. Mtoto wewe sasa zile ulikuwa unalaliana ukipeana mimba nilikuwa. Mambo yangu na nyumba yangu imeingilia wapi? Mimba yako si ni yako. Kama hujajipanga, kama hujajipanga hii Nairobi utapangwa. Nisa kidogo hii, hii nyingine nitakuongezea tafadhali. Chukua tu hii iko tafadhali. Wewe unajua nini? Kama hauwezi ukajipanga hapa Nairobi, tafadhali rudi Ocha. Najua. Tafadhali. Mimi uzuri, mimi niwaambie mtu ukweli. Kama uwezo ukakaa kwa nyumba yangu utoke. Kuna watu wengine wanangoja. Tafadhali 2 weeks. 2 weeks. Tricks ni nyingi sana. Hapana, basi chukua 2 weeks. 2 weeks ni nyingine ni dai tafadhali. Ah, hapana, hii ni kidogo. Najinyima nitacheke na jinyima tafadhali. Unajinyima kitu gani? Kama uwezo ukajipanga hii Nairobi uende Ocha. Tafadhali Mr. Chege. Hii nini sasa? Hiyo ndio yuko Mr. Chege tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Hapana, kuongeza hapana. Ndalipa mara nyingine. Hapana, hapana. Tafadhali chukua tu hiyo. Tafadhali. Wewe lakini utusizoeane. Anajua, anajua Mr. Chege. Mungu akubariki. Ah, wewe ndio unataka baraka zaidi yangu. Kwaheri. Life imenifaa, kweli nilikosea wapi? Mama,
mama ndio huyo anapatia pressure shida tu mingi kweli mimi nikunia kwa ready ni rent food hakuna job hakuna shida tu nafanya nini kweli mimi nikosea nini nikosea wapi fuck sijui nirudi ushago pia sijui vile nitaanza nikirudi mashindo watu wanzie wapi maisha ni ngumu kweli mimi si deserve life saa zingine hata uchukue tu hata dago ujinyonge mama tu ama tu usizaliwe. I hate life. But still in the struggle. Siwezi give up. Unaamka. Mtoto ndio huyo. Nataka breakfast hakuna. Lunch hakuna, supper hakuna. Inabidi tu yani, inabidi unang'ang'ana venye unajua. Na lazima nita try, by all means. Life yezi nifaki hivo, lazima ning'ang'ane nayo. Buda boss. Kwa mtu ndo umetokea hapa. Wewe naye unakwanga tu mblei na kila wakati. Sasa ina mekarara ndio huku je wewe urudi base. Nilikwambia bila jamaa anakwanga. Eh na mzae kweli siku hizi ni nini buda boss? Na sijana ulikuwa na jumbua. Job ilisho lidunini. Ulibana tena uliba vitu huko. Sikia sasa, tuambie sasa story nyingine. Wewe kila siku unakwanga na stress. Na sulikuwa na yao majana, saa hile ura kwangu umesota ndo unakujanga veri ya. Yoye nino mlilamba, imenisha sina kitu. Nani alilamba, uwe saa ilamba doya umtu. Kweli stress ni ya nini? Stress ni ya nini by the way. Saa ina daya baba, manda kukacha, kuna kitu. Kweli wapi nisa? Hizo ni stori zako ni vitutusha zoea. Uwe ni mblaina tu. Uwe maa kwanga tu mblaina. Nisaidia ni mande, kerele entra. Haa, hiyo mamba ya kusaidia wewe, wacha wewe. Kwa hiyo matupata hapa tuko stare zetu, hapa tunakagua game hapa. Hatu nikuwa na uza hae. Alafu wana complain ati dozi lienda hapi. Saidiye ni tuka mnaeza. Lakini nikau jamana. Nikuja maa kwa hindi. Kama mna kitu manze nilipa. Iyo wapo kuna boss hapo usati rent nini. Kuzwe inje. Kwani mini pitia hapo nikuwe rent nini. Nasi juzi kwa niambi hapo kuna afere buda boss. Siutu wenye ndo mlilamba sawa ni kumekuja mnaeza. Awa mini kanga atiba. Wewe ulikuwa peke yako na hao. Aya by the way. Kwani hizo ndio gani. Mwezi nisho kwe. Watana na hao. Amjani aje? Aje baba. Kuna ube sema Jitabu Bakari. Anakonga na mafua mbaya sana. Tunaambia na stress ya wife na kitu dalipo. Anakonga na connection mbaya sana. Achofala. Akia Mungu wala. Mimi nakwambia atakujenga. Bora mchape mbili tatu. Ni mtu wa mission. Lakini sana mchape kitu na sina kitu baba. Hapana, yeye ni mtu understanding mbaya sana. Mkiu jamani za kujenga. Nipeleke jumi na dai mbaya sana. Una roho. Bora ufika pale. Una mchape mbili tatu. Una mchape kwenye form yako iko. Ni jamaa mwingine jo true. Ni sawa. Ananga maneno. Bora ni biz poa haina shida. Bisafi mbaya sana. Ndiyo basi. Nija manguyas. Ananga wasi. Anambia tu mtuwa fetu mtuwa kando. Ndachapa na ye risko. Tuende basi. Abazenga. Hei, wendelea jubo. Ya, lao sama uradi. Hei, poa poa mzaa. Ina shida. Adia dai. iPhone 6. Aina shida. Iyo iku mzaa. Rafika. Kama tafika inashika, suwe mlete bana, suwe unaelewezi mauradi pia. Chize chini. Sasabo, kiasi brade.
Nezi ninu unavaa? Mbona unavaa vitu za watu wazima? Ati rada yangu? Hebu kwanza leta. Hii kitu si mtu akuvaa mtu kaa wewe. Hebu niangalie vizuri na unikumbuke. Sikupati. Rada yako, usinipatie madigaga zangu. Ah, sasa chini lakini. Ah, usinipatie zo madigaga. Skupi. Si zako yenyewe, si rada yako. Wewe rada yako wewe. Check it for me. Bila Subaru wins. Leo form. Jana nimedropiwa
unasema wanaume wale wadogo wadogo wajinga wajinga wana kakitu kuniangalia. Unauliza. Unaniambia. Alinipeleka pizza. Mtoa pizza akakuja akanidropia. Sasa ngapi? 10 mfukoni. Nakwambiaga usiki. Wewe zubazuba hapa na huyo alipatu wako. Acha nikwambie, sasa mimi sitakuacha. Baba mtoi wangu. Hata kama uwezi jua hata bei pengine nakula huko nje. Utashinda tu hapo tijuni kwa muda mtu wangu. Cheki penye unaishi. Hivyo ndo nimeshinda nikimwambia, imagine. Hey. Let us talk, baby. Hey. Mwambie, hizi vitu za sponsors are real. I have a sponsor personally. Ona venye Albert amekuachilia. Oh, you're like dressed up like a woman. Na weni ejie tutu baby. Aki sijui kitu kufanya, mimi na mzee na sisi. Love is for the birds. Love me. Tuko na mtoto. Mtoto si hoja. Mtoto si hoja. Sponsor atakutunza, atakuweka vizuri, like, utakuwa unarembeka. As in, simu, au na hata simu ndio kukupata lazima nikutafute hiyo. As in, umezeeka and you're not this age. Albert out there, ako na bad CV. And kuwanga unadropiwa kwako na gari, unafurahia. Wacha kutembea mguu. Unapelekwa out like every day. Unahava. Wacha kidogo. Mi niko na sponsor personally. Look at me. Niko na sponsor. Hata kitu ameza kutengenezia. Kuna mabeshte za masponsor wangu wengi. Hey, hata mi niko na sponsors. They want girls like you. You're very responsible. Chana na alba. Brother. Kada. Jana juu kalijipo. Kivipi tena? Jana kuna mzee alikuja kimandazi mandazi na gari. Yeah. Na mimi niko na mahonda honda. Kapita na kitu hapo mbaya sana. Kaida kinalisha sio leo. Ndio hiyo sasa. Lenovo. Mpya. Mbichi. Raundi kizee. Mbaya. Moto bado hata ni kama 3 months. Alafu lenyewe kizee. Raundi Siwezi kuangusha. Sasa kuangusha nilikwambia. Eh kizee. Sana jioni aje. Kesho ni get to section 4 pale. Section 4. Pale section 4. Unapafahamu? Unapafajua. Tupigie shughuli. Tukishikanisha na mjango kama ni aje. Sawa sawa. Poa. Poa poa kabisa. Kuna kaida zipa ingine. Biz lazima sawa sawa. Demo mavado amedropiwa ama mimi naona zangu. He, by the way ni yeye. Haya. Kwani nyinyi mko nyuma aje? Leo ndo mnaona kidropiwa? Mnaniangusha. Kwa serious Rosie. You mean this is not the first time amedropiwa? This is like the fifth time. Aya, mna habari beshaka princess alimuoneshanga form. Asha join club. What? Which club? Da. Lazima niwaeleze. Ai, Rosie, hebu tupe uondo acha kutuacha hangi. Si club ya ma sponsor. Mbona nyinyi mshikanishi vitu haraka haraka? Kwani siku hizi Frida amekuwa mtu ma sponsor? He, huyo Frida holier than thou. Hiyo ni breaking news kwetu Anita, si ndio? Nyi shindeni hapo. Yaani hapo long ulikuwa unajua story na hujaitu chapia. Wewe si mtu poa. Wewe, mimi niliacha udaku. Udaku spendi. Ah. Wewe, ehe. We, usitulete hizo za ovyo. Kama upendi udaku umeturopokea hiyo story ya nini? Habari ndio hiyo sasa. Wa kama Frida mengi club dunia imeisha. You mean Frida mwenye alikuwa anatuambia hizi date ma sponsor ana ma sugar daddy? Oh my gosh, I'm very much surprised. Do you remember them days mwenye alikuwa anatuambia? Unakumbuka Anita? We, ndio maana nimeshtuka hivyo. Kule Frida alikuwa anatupia magadi na counseling after shule. Okay, lakini siwezi judge, kila mtu na life yake. We, maisha after high school si mchezo. Hata pia mimi nikaangukia kabukaka kwa ite sonko. Nachangamka naye mara that. Shikilia high five Rosie. Hata mimi nilisema love is for the birds. Ukitaka love nunua papi.
Nishasema. What? Kweli nyinyi mnajisikiza kweli? Hamko serious. Hata mimi niliamua siwezi zalisha mtu ana do. Mimi lazima mtu wangu aheshimisha kipank. Story ya shule za kanjo na CDF mimi sitaki kujua. Hiyo story mimi siwezi taka. You guys are not serious. Yeye muamini mtu akizaliwa na zaliago na sahani yake? Kuwa serious. Sahani unanichekesha. Mpaka kujangi na sahani utashangaa sana akikuja na mahitaji. Rude. Don't be naive. What word are you living in? Punguza hizo soap opera za Mexico mimi kuambia. Nimeona zimeanza kutupisha mbao. For one, siachi soap opera hizo ni zangu. And for two, you guys don't believe in true love. Ile nyata kama msemenye nakupenda ana kakitu. Wewe shinda hapo. Rude. Love will never pay bills. Unafaa kujua hivyo. And no romance without finance. Hata kuna wimbo sema hivyo. Unasikia hiyo story. Love mwako hapa. Ruth ebu check hii body. Eh? Ati maskini juu ya love. Awache hiyo story ikae. Jangan kau kambing. Eh, masih. Tapi dia nak maudah jemba. Anaheza. Anaheza. Ia masih Julia Anaheza. Julia kau fikir kau cunju. Ada ni angkusa. Angkusa. Iko poa. Angkusa lai. Aku poa. Ia semua angkusa. Jangan kau sumbaya. Ia tak faham. Kau cunju. Kau cunju fikir jemba. Kau yang dungge. Kau yang monyet udah jionya. Ia semua udah jionya monyet. Udah dia kau fikir. Saya mau kamu sini mau tuaca pikat maudah juga. Ata tulete damu. Aezi. Aezi. Kukuru atapika shuguli. Atapika shuguli. Nunaje. Mamuli yetu, hako fiti. Sao, wetu hivi. Macha nchapia na nae. Kuna, wecha pia nae. Sani ya zemini nakua. Salafu. Chami niende hivu. Wee, sui pate maire huko. Aina mama. Ndiyo. Wee. Go be. Tak apa itu. Nenek gua. Sosa. Ya Jimson, puas sama bapa. Ini orang toke ya. Juga keep time. Niko ashu beli rent, nama mal pun sembuh pun nyumbang. Rent na ino shubuli tak tole magan. Juga beraja madu. Tapi ke shubuli ada. Lando lah yang patah off kat mang. So ni kam. Nada kam touch kit. Biar abis dulu. Tapi mah belanda. Aina sih. Tacang kam kan, tacang kam. Berunggun dia, dia kat depan. Gundo pergi shubuli. Ada kacuan. Aina sih dia tak kerja. Aina mah. Biar nak payah kokas. Sa kalisa. Payah membawa kacuan. Sa sa. Wewe msani? Na kutoka nyuma yako, kutoka chini. Sina na jobu tafanya. Kwa mambo yako.
Big Boss, ni aje? Eh, mambo. Kutoka shughuli? Nimetembea. Maganji ndio hizi. Naona mlali. Ana mnafanya kazi murwa. Changamka na ule upcoming au matatari. Anachezaje huko jana? Ako fiti? Anaanza shughuli. Sawa. Sawa, sisi timu jijenge na hiyo. Hapo sawa. Lakini kazi bado iendelea au vipi? Hapo sawa. Udosi inakujanga hivyo mazi. Sasa ndio changamka. Si na hiyo kijana mchakeni naye. Yuko area? Yuko area. Si umuite basi dakika moja ni kabla niondoke. Oya. Kijana, mm-hmm. Bambo. Nzuri sana. Kazi vipi? Kazi banana tu. Nimepata ripoti nasikia unachangamka kuvilivyo. Lazima changamka. Hivyo ndio kazi inafanyika mazi. Ndio, ndio. Usilalie kazi. Usilalie. Udosi inakujanga hivyo. Mm-hmm. Lazima utakuwa na kitu. Haina shida. Very soon utakuwa dosi, utakuwa na pesa yako mzito. Mm-hmm. Si ndio? Haina mambo. Lakini sasa Kuna kazi nyingine nataka tuanze kufanya sasa hizi. Mm-hmm. Tuachie kwanza hizo ndogo. Mm-hmm. Tatuingilie business yao. Ni kweli. Ya kizee. Ni kweli kabisa. Sasa. Tuta kwanza kucheza hapa sasa. Kwanza kucheza hapa. Sili zingine ndogo ndogo wacha. Kabisa. Kwa tuanza kucheza hapa. Mm-hmm. Uwe changamuka. Mm-hmm. Wale mafijana wengine watakuonyesha vile njia inapelekwa kwa sindio? Haina mambo. Pole pole tuwe ngangana. Udosi itaingia. Haina mambo. Si ndio? Natangana kabisa. Bidii eh? Sawa sawa. Safi. Asante. Haki shukrani sana kwa kazi nzuri. Sawa. Mbona kupiga simu ushiki? Pole, nilikuwa nimetumwa na mama kwa shop. Ofle tu mwanangu kuje fani sana. Unamaanisha? Yaani una mimi ni fala. Unanifanya fala. Unajoke na maanisha sio, acha kunipima. Umeniita hapa kunipiga lecture. Haya. Tuachie story basi. Ah, sema kitu mimi. Jana ulikuwa? Jana nimeshinda tu home. Umeshinda tu home. Jana nimesikia umedrop na dinga fulani na buda fulani mtaani. Alikuwa buda best yangu, aliniona stage akaniwai lift. Kwa hii lift? Unaona mimi ni fala, tumedropiwa wewe. Vado yani umeni slap. Una bahati ingekuja hata na ngumi. Tabia gani hizi umeanza? Umeanza upoko nini? Unaona nitusi. Nakusema na nakwambia kweli. Unataka kunipia kaswende? Hizo ni tabia gani? Ama budeo unajua ni wazee sana. Naona ma wife ni watoi, na watoi hata wakubwa. Kukushinda. Naona nikaona nataka kumtimbia kaburi. Hizi zile tabia za ule best yako princess ndo amekuingiza kwa hizi vitu, si ndio? Ule princess wa masponsor, nimeona pia umeingiza tabia. Sawa, kama niamu budeo nataka na kuachia, kuachana nao.
Dada una mali? Ina daitu za chuani. Brade. Ah, bazenga. Ah, baba. Kumingi. Narada safi. Kumeiva baba. Kumeiva. Abezi meiva. Mazajana. iPhone, mazajana wazeo na kujana kitu moto baba. Eh, yeah, brade. Hizi mauradu lai. Ya, uradi safi. Mbaya baba. Azile tipitia. Tuende kitu. Tuende kitu zaidi. Sikia brade. Jana lai nimepotume pone hapa. Kwanza sayi kuna... Kuna bezi meiva madem. Ma iPhone 6 hile mekam baba. Sikia nikuambie. Pesa hiko baba. Kuna kodi yangu. Mato. Mr. Evelyn mamua. Mimi matumi hasa na kurejesha wangu ndani. Jana nimepone hapa. Hakuna. Ile jana ni mado. Ile base sasa wacha hiyo base. Mtikio base. Kuna tena base nyingine sasa. Sasa hivi mama nikuleta shoo yangu halali. Hizi mauladi baba. Hizi mauladi ndio peke yako. Ngoja uone. Ngoja uone anakuja mali safi. My iPhone. Wewe mtiaji, wewe mtiaji. Wewe ndio peke yako. Haina mambo. Haina noma. Lipata. Lipata. Hata ndio niko na picha ya watu wa pamoja baadhi. Ndio mmoja. Wewe ndio kijana mdogo. Ndio mbaya kabisa. Kwanza huyu ndio mbaya zaidi huyu. Ni picha mkubwa. Ndio huyu hapa. Ni jambazi sugu. Kubwa sana. Sugu, huyu jambazi sugu huyu. Hii inaingiana na mahali fulani. Inaingiana na mahali fulani. Yapa. Mkubwa ni hapa. Sasa itakuwaje? Watu wako Nipe jina la mkubwa wako. Nipe
jina la mkubwa wako. Nipe majina matatu ama manne la kikundi chako. Wajua hiyo? Utaongea ama itakuwaje? Hauna neno kusema, nimekushika katika hali ya sintofahamu. Unatembea ukikimbia. Tumekuona katika picha zetu za hapo awali za kufuatilia kwamba wewe uko katika kikundi hatari cha mtaa huu. Kasi yako ni nini? Unafanya wapi kasi? Mimi ni hasla. Hasla ni nini? Kijana ongea Kiswahili ambacho. Hasla ni nini? Najitafutia. Okay, unatafutaka wapi? Unatafutaka wapi? Unatafutaka nini? Ni nini hasa unachotafuta? Ama unatafuta nani? Mimi ni conductor. Do you pay taxes? Asala ni conductor. My friend, tusaidie, tukusaidie. Tutakuachilia once umetuambia ukweli. Tupe majina ya watu na tuta cover up everything. Hatutaku. Hakuna kitu najua. Kwanza afande, mimi nataka kujua. Huyu kijana amesema yeye ni conductor kare gani? Una squat kare gani? Unabebesha kwa stage. Oh, wende maganga. Basi hii ndio tulikuwa tunasema hii kazi iko gani? We want to help you out. Kubwa wenyu ni nani? We want to help you. Help us, we help you. Tufanye hivi. Kuna usanga dawa ya kulevya. Unatumia? Ndio. Unapelekanga wapi? Mimi natumia. Unatoanga wapi? Nanunua. Unapea nani? Nani. Na nani? Wapi? Masaa ngapi sana sana? Jibu hiyo maswali yote. Nani alikuuzia? Tupe jibu. Hebu angalia mimi. Uko na miaka ngapi? 18. Unataka kuishi ngapi? Mpaka Give us 2 names. Sasa, ukitaka hiyo miaka ingine, imebaki ngapi? Ulianguka hesabu? Ulirudi shule? Nidrop. My brother, au tusaidie? Tusaidie, tukusaidie. Who is your leader? Who is the gang leader? Si. Who is the gang leader? Kuna kinajua fundi. Nani anakusia dawa? Kijana. Mimi nanunua ingine ya mtaa hiyo. Nani? Gani ya? Bebe tu bebe. Ile dawa sisi tunatafuta ni si bebe. Ile tulikupata nayo ingine inaitwa nini? My friend, we have evidence of everything. Just name 3 or 2 of your guys and we'll release you. We'll protect you. We're giving you the last chance. Wewe unaimbaga? Mimi si mimi. Wewe una maganga tu? Hiyo ni hasla. How much do you make? Muna hasla na nani? Per day? Per day. How much do you earn per day? Bebe ni shilingi ngapi? Kuna hiyo ingine unatoa wapi? Nitakuta kuna hustle. Hiyo ku hustle ndio nini? Ku hustle kwani ni kutoa pesa kwa ATM? Hiyo ni nani? Hey Buda. Niko hadi kuchapiana naye kuhusu mambo fulani. Uko area? Niko hapa ma area. Ah sawa, hata mimi niko hapa base, hata utaranda yangu nimepaka hapo, unaweza kama mtu chapiane. Oh sawa, uko base. Sasa acha basi nimuje hivyo. Safi.
Niwaji baba, hata chai. Zizi tenje roundi form ni gani? Utalilia chai saizi jona meje tuko hapa ndani. Jamani ujinga. Watu ujivle nimefika hapa. Mwane sunda mbaka kwa buti. Mwaza ina cha biashara ujo. Mta angejua chai hapa hivi. Sasa wewe nome yako ni gani brother? Mimi nome yangu jo ajashika hata na nguri yoyote. Kama mimi tu ni loitari. Loitari? Loitari. Wewe umeonekana. Mimi jo ile ni machavali yangu tu hivi. Atimetokea tu hivi stage tu hivi. Natokea hivi stage ya dunoka tu hivi kwa matu kuinge hivi area. Uja hapa. Hizo mbali inakaomesha kufuata kutoka mbali. Jwezi kubamba hivyo. Ama mbisa sikuizi wananjaa. Fati. Nimekuwa terrorist la hizi. Uso na hii uso hii. Iwe ona kapedi kwanza wewe ni pedi. La wewe oni. Uli pedi. Wewe labda tawe ni karawo. Nafu ufule tu mabari pia ya pandani. Na mii vebe. Na mangu ni vebe tu na loitering. Sunajua liyali kwa mogoka mili kwa vebe. Sasa niyo machungu, sunajua watu. Wono wajuna hapa Churchill wea hapa pia wea. Majokes nononazo. Nusinilete hizo baba. Nimo na ujinga nye wote, wache nufala. Wepia kuenda. Kesa mbia kutoka hapa. Wepia kuenda huko. Amuna hata tenjote tumezadungia mtu hapa. Kwali hapa ni kwa safari kwa. Kwa watu ingia gina. Kwa unanda siugonge uwe askari ya tusaidie na simu. Mkambe umtu anajiona chati la kazi. Anajiona wa form yao, sindio? Asimi ndatoka tu. Ndugu yangu ni MCA. Ungesema nanya hapo? Nishi ndeni hapo. Ndoko comfortable hivyo. Mi ndatoka. Hata mire yangu inaningoja hapo inje. Nani yako na kofi hapa ndani na nani? Wewe baba. Anafanya hizi ndoto zako hizi pia zinajenga. Leo na tulitana gao vya hapa. Mujeneza. Mitoko kwa hapa. Afande. Jia kwa hiyo. Jia kwa hiyo. Jia kwa hiyo. Chapazi. Jia uko. Chapazi sugu. Wendo nani we. Wendo nani we. Una flesha pa hapa. Wendo nani. Unadani. Nija kwa hiyo kufika. Unadani ni ule. Afande. Afande. Nini we. Hey, ni aje Biggie? Hey, vipi? Hey, unasikia joke amenuka, Jemua amecheza maflat. Mtaani busy midunda imerudi chini mbaya. Wacha. Busy midunda mbaya mtaani. Kila kitu imekuwa messed up. Kumbe Jemua alikuwa ni informer. Chini ya maji alikuwa tu anatupima pima. Kamenuka maeneo. Wa. Sasa, unajua form vile si ufanya. Namezea Biggie. Atuondoke? Atuondoke kabisa. Uwe ni kumalizia. Kitu kini. Na story tukanyagia. Kienda uyoku na zimtaani. Tumalizia. Kabisa kabisa. Atuondoke si tuendele na bizezi, tukatisia hizi chapa zote. Na umake sure imefanyika. Haina shida. Mara hiyo hiyo. Safi. Wangu. Toli madaje basi, tuwambi basi. Unekare ndo mbori hapa hivi. Mungu ni mbaya mba. Pedi. Pedi. Mweza masamu kama? Masibeka mnazo hapa. Kwanza tuwashi. Seti. Chapi ya kom basi. Hapa tukom. Seti. Mwetuja matero. Hii nyumba ni kama. Nani kujulitoka hapa ndawajenga. Seti. Seti. Lakini ndawapa ndawajenga. Ndajenga. Ndajenga aje. Ndajenga tu. Aje. Aje. Ndio mada kesho hapo tunatoka. Ndio hapo ni mada. Anapambudisha live. Unazidi kamiti boss. Labda labda za kukalisha. Anaweza kusalisha hata tumsikize. Acha tumsikize. Acha tumsikize. Anapambudisha live mboni. Aje sasa. Kuna busy imeiva. Kuna busy imeiva. Ina waganji. Acha. Hapa na sky mimi. Ngoja mtano nikitolewa mbele. Acha hata mimi naweza organize tutoke pamoja. Au tuache basi. Ndio hiyo komba. Yangu ni MCA. Nina songo fulani hata nikitafuta namba nimpigie hivi. Napata tulali leo. Ndio alikutuma umade ni. Hapana. Sasa wewe ndio big mtu wangu. Hapa mimi silali. Inaweza kuwa mtu wangu. Anaweza kuwa kuchochi.
Atulali hapa baba. Zimatakajo? Mutakajo? Mbeye na hano ndakamiti. Ati ya ndikamiti ba. Mbeye na mbari hapa hape na ndakai. Kure ya mata. Kena nikara, uja matu. Cheke raya, mtu wangu, cha kufanya hivi. Kifika kesho. Kwa connected. Kifika kesho baba. Kesho ikifika hivi. Kifika saa tatu kama ujatoka hapa hivi. Uma naume asikuwe na laki hapa. Tawajenga. Sawa baba. Simatakajo? Yeah. Njo viti. Mwagani? Sio yoyo kupedi mtu wangu. Maunga? Ule madana. Asiku madana. Hii ilikuwa ni chocha ndio ni washue ni kama ni ogope ogope lakini ni? Lakini saa goja kesho kifika saa tatu kama ukawa ni chocha nitaja utaogopa ni ogopa mtu wangu. Ngoja utaona mtu wangu. Tutaenda. Ujingia tana tije tupigia tana. Atenje manzee tina. Hei tutatua hapi. Albert Okwoko! Yes! Yes apande! Hey who's saa ujamaa ya saa. Jama. Ah, msemaji baba. Potea sana. Kwa mni gani? Abdu niambia. Kicho, yeah. Niko nimecheza jo chini jo niko nimeingia ndaota jo. Kuna venye jo napelekwa na bigi na rada. Kuna vile jo kuna kamsoro kakuko ndani kanapeleka mabisi na rada. Aha. Nasikia jo bigi ananiambia kuna information fulani ana get. Kaka kuna manual phrases na ni trace. Itabaki jo nimecheza chini nienda ndaota alafu itabaki nimekuacha hiyo shughuli hiyo ukamilishe. Bila mambo. Unajua umejitambua unaezana na? Mimi nakuanga rada. Najua laini yote. Si unameziana na ile boost huko chini ile shughuli moja yale mavijana. Unamezia bado yale madaranya kwa ile chochea wa saloon. Yeah. Bas. Alafu bado kuna shughuli ile informer ule msoro mwenye. Ule beast. Bas, ule beast. Niko nataka bado nikuachie kamilisho shughuli lakini sasa mimi sijui mtapigana nani. Big boss alidayaje? Big boss alidayo kijana nataka azimu amalizie shughuli yake yani kwe haiko. Angushwe. Uapotezwe tu asije onekana. Sawa sawa. Semaji umejitambua unaweza kamishwa shughuli. Hapo sawa, tutachapua shughuli na Fauzi. Oh, mtapiga na Fauzi? Yeah. Sasa basi tabaki nipigie Fauzi after banja naye magizani. Lakini akimcheki anivutie. Juu sio unajua rada si safi, juu hata mimi bado najambia niko naye hapa juu bado na wasiwasi juu please you what's next. Sawa sawa. Ah basi ina mambo mimi nimekutambua na shughuli. Tutachapa. Sawa. Poa fit. Tumekaa hapa sana afande. Ah, usijali. Saa hii ndio wanakuja. Ah, usikuwe na wasiwasi, hii ndio masaa yao. Saa hii ndio watakuja. Kushua. Ukushua? Afande ni kushua. Hii ndio masaa yao lazima tutawaona. Huo kijana hizi kwa kudanganya. Hii ndio masaa yao, lazima hii ndio area. Na unajua ile gari wanatumianga? Wanakuja na gari tofauti lakini ile wanakujaga nao hii area sana sana. Ni moja. Kwa hivyo ukiona utajua. Tutajua. Ndio kweli ni wewe wanakujenga na hiyo moja tu. Nikiona nitajua. Unajua. Ndio. Kwa hivyo ndio masaa. Hata siku ile si ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo eh. Ilikuwa tu hii masaa. Hii masaa tu. Kwa hivyo afande hapa ndio hapo anakujanga hapa. Ni hii area. Na ni kama huyo mdosi kuna deal zingine anapitia anga hii area. Na ama anapitia hapa akienda. Akienda zingine. Ile zingine. Ni kama routine. Hebu tungoje. I think so. Yeah. Hivyo ni hapa. Ah. Good be hata kuna kwingine ametangulia kwanza ndio kuja hapa pengine ndio mwana mchelewa. Anyway, to relax tu najua. Tungoje. Sawa. Tungoje. Ile kitu hiko. In fact tukitoka hapa straight. Twende ile ya nini? Pale kwa hiyo chini. Ile pale town ya Sector 4. Ah, Sector 4.
Sector 4. Hiyo inakuwa very notorious. Lazima hatari huko leo. Hiyo kazi lazima imalizike leo. Hiyo kazi lazima imalizike. Sector 4 wamesumbua sana. Sana sana. Hao vijana hao wamekuwa tundu. Sana wanasumbua wazazi. Wanasumbua hapa sana. Chuma yao chuma yao leo imetoka kwa moto. Wanafanya tuonekane kama sasa acha wewe. Mimi ile kitu nitafanya. Afadhali ya kia Mungu. Sijui. Hebo ule kijana kutudanganya? Hakutudanganya. Na gari ndio ile? Ndio ile, ndio ile. Okay. Sawa sawa. Hata tuone vile wanafanya. Ngoja kidogo, alafu tutawafuata. Eh, sahihi. Afande. Naona watu wengi aje. Watu wengi. Naona vile wanajitokeza. Na uko show mkubwa kwa hapo? Ndio nataka ule mkubwa. Okay. Twende tuangalie. Ujasikia, kuna tumesikia kitu yote. Kuhusu nani? Albert. Nini imefanyika? Albert. Nini imefanyika na Albert? Nini? Eh, niambie Begi. Eh. Wacha. Dosia nadai wako idha yangu. Sasa Begi anadai anatumana ama ashatumana? So huo jamaa ametumwa na trail eh? Sasa nifanyaje boss? Ah, safi, mimi ndaondokea basi, haina wasi. Sasa fanya hivi eh? Wacha mimi nitacheza. We maze, thanks maze. Safi daddy.
aje? Ndiye mambo. Eh, poa sana, niambie. Fiti sasa? Kamenuka jo. Uniform ni gani? Nasikia Bigi ameniambia huko stenje jo ati Dusi ananisakanya. Eh, acha. Dusi wao. Eh, Dusi wao ananisakanya. Eh. Lakini ako idha yangu. Wewe uko safe. Ako idha yangu. Wewe baki area, acha mimi niondoke kiasi. Tutoko tunachapiana kisiri. Haina noma. Sasa itabidi wewe ukae tu rada. Kaa tu area. Poa, haina mambo hiyo, mimi ndaando. Sifiti. Lakini ukae rada. Niko rada bitu. Safi mama. Yo. Eh, Mavado ni aje? Eh, si ndio ile shughuli ya sniper ule mtiaje umetokea? Eh? Eh, kuja. Shughuli ya sniper? Ndio huyu ndo mtiaje nimemuona. Ametokea? Nimemuona. Haya, na kama hapo hapo. Niko ready mimi. Kuja. Haya, haya. Tupatane. Fiti. Kuja hivi. Sawa. Moza. Afande, sema. Na hii station yetu, si tungeletewa hata ofisa mwanamke mmoja bwana. At least anapita pita skirt tunaona kidogo. Baba yako unapendaga wasichana sana na kazi ni kukula tu pesa. Wacha nikwa. Kesi ngapi tumehandle kwa hii station? Itabidi uongee na mkubwa umwambie maneno. Vita za wanawake wana. Itabidi maneno uende umwambie mkubwa. Mkubwa wewe unamjua. Mkubwa kwa wanawake. Kwa mwenyewe ni wanawake. Anawapenda kabisa. Ah, no. Nyenye ni wanawake, wanawake, wanawake. No sir. Saa yote. No sir. So, nimewaita hapa kwa sababu ya ile kesi ya Sector 4. Yes. Wale vijana wenye wana deal na ma drugs. Yes. Hiyo kesi imechukua muda mingi sana and we need to bring it to a close. Imechukua miaka mingi sana. Kabisa, hiyo kesi imetawia sana. Kwani huyu jamaa ni kilo ngapi? Yeye ni nani Kenya hii? So far fund tumepata confirmation kuhusu kitendo hicho. Base yao na hata kwa picha kadhaa. So itakuwa rahisi kuwashika. Waje kwa wale wadogo na mkubwa wao. Hapo kidogo naona kama tukiconcentrate kutoka mdogo mpaka mkubwa itakuwa shida. Kwa sababu itachukua time mingi na resources nyingi. So ile kitu tutafanya tushike mkubwa alafu tukata ile cartel mzima kweli kabisa. Basi zile picha mnatumia ndio hizi. Hizo. Hizo pale. Huyu ndio ule machachari. Kora huyo na huyo ndio second in command. Ndio second in command. Yule na yule mingi kama mwanamke. Ehe, na hawa huyu ni yule aliyeenda exercise. Aha. Aha, na wengine. So huyu ndio mkubwa wao. Huyu ndio big fish. Huyu ndio big fish. Kijana, kata simu, nimefika kwa station. Kata simu kijana. Nimeingia hapa katika station tafadhali. Kata simu kabisa. Na ndongea na mkubwa na atakuwekea security hapo. Mko Sector 4? Sawa.
Afande, napata information kwamba hicho kikundi kimetoweka. Lakini mlaguzi mkuu nimetumiwa namba yake ya simu. Lakini namba ya ria nyumba niko nayo. Pia iko hapo katika hii simu yangu. Twende tukambebe. Sasa baada kuna nini nyingine? Si wewe chukua gari basi twende. Twende. Haya. Sawa. Hoje eu me ligo aqui nini. Tulipo. Me ligo aqui. Eh, kinjana ni papo. Aqui a Mungu alai. Acha. Bana lo pe. Moja ki. Sabe? Quando vai pegar pa mulher? Bravo. Kitu ndio unafuta mwanzo haraka. Sasa nyuma kuweka. Bana wewe. Two months. Tafadhali nakuomba. Unaacha. Eh? 2 weeks. Tafadhali hapana Mr. Chege. 2 weeks. Nimehata. Eh. Pole. Ameacha. Lura chege. Eh, action. Time. Best yake princess alimonyeshanga. I'm going to go. Wewe ndio mzalishaji. Bado tunaonekana. Kwanza kuda best yako.
kwa mbaba gana interview kuli.